Ladies and gentlemen, this is entertainment updates ya Mwananchi Digital. Menaitwa Mbunda BM. Diamond Platnumz anaendelea kuwa msanii wa kwanza kutokea nchini Tanzania kumiliki ndege yake mwenyewe, na maanisha private jet, ambayo ametangaza siku ya jana juzi kwamba huo mchuma tayari anao. Lakini sasa kwa Afrika hiki ni kitu cha kawaida sana, na hawa ni baadhi ya mastaa ambao wao wanamiliki ndege zao binafsi, na maanisha private jet katika kiwanda cha muziki wa Afrika. Bwana Davido ni mmoja kati ya wasanii kutokea Afrika ambao wao wanamiliki private jet, na huyu jamaa bwana yeye alinunua ndege yake binafsi mwaka 2018. Japo wengi wamehusisha kununua ndege kwa Davido kwamba jamani mshikaji fulani hivyo kishua, lakini yeye pia anakuwa mmoja kati ya wasanii katika ile orodha ya wale ambao wanamiliki private jet ama ndege binafsi huku barani Afrika. Katika nafasi ya pili tunaye mpinzani wake na Davido, huyu ni Wizkid, kijana mwanamuziki kutokea nchini Nigeria ambaye amefanya vizuri sana kwa kipindi cha miaka hivi karibuni, kwa miaka 10 hivi miongo hii hapa. Kijana huyu ambaye na yeye pia ni moja kati ya watu ambao wanamiliki ndege zao binafsi na huwa anazitumia kwa safari zake, japo sio mtu wa kuonesha, lakini sisi tumemnyaka na taarifa tumezipata kwamba huyu jamaa naye anamiliki ndege yake binafsi, japo yeye hakutokea katika familia ya kishua kama ilivyo kwa Davido. Kwa upande wake yeye ni tofauti, ametokea kwenye familia ya chini mpaka kufikia hatua ya kumiliki ndege. Bosi wa Marvins anaitwa Don Jazzy, yeye ni moja kati ya wasanii kutokea Afrika ambao nao wanamiliki private jet, japo pia anajishughulisha na masuala mazima ya biashara ya usafirishaji wa anga. Don Jazzy pia naye ana ndege lake mwenyewe binafsi ambalo linamsaidia kwa ajili ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na amekuwa akilitumia. Bwana kutokea Nigeria, nafasi nyingine tena inashikwa nao P Square. Hawa jamaa bwana kwa kipindi cha nyuma wamekuwa ni watu ambao walipiga hela nyingi sana katika muziki, na wameweza kufanya muziki ukawa mkubwa na kufanya mambo makubwa katika muziki. Zaidi ya hapo pia kipato chao pia kimehesabika kwa kikubwa. Waliingia paka kwenye orodha ya wasanii matajiri zaidi Afrika, na orodha zingine nyingi ambazo zinahusu pesa, vitita, bila kusahau vitu vya gharama ambavyo wanavimiliki. Lakini bila kusahau ndege binafsi ni sehemu ya kitu cha gharama ambacho wanakimiliki hawa jamaa, na maanisha Peter pamoja na Paul Okoye. Sasa katika listi hii pia mwanadada pekee ambaye anashikilia anaitwa DJ Kapi. Huyu ni mwanadada ambaye anajishughulisha na masuala zima ya DJ kutoka nchini Nigeria. Ni mwanamuziki wa kike, pia ni DJ, lakini yeye anatumia private jet. Sasa huyu ni mtoto wa bilionea kutokea nchini Nigeria, na yeye pia anatumia private jet kama safari zake za hapa na pale, mishemisha na nini na vitu vingine kama hivyo. DJ Kapi ni mwanamama pekee ama mwanadada ambaye ameingia katika orodha hii ya wasanii ambao wanatumia ndege zao binafsi. Diamond Platnumz Simba ndiye ambaye anatufungia orodha hii katika kumiliki ndege yake binafsi, ambapo meneja wake alizungumza kwa mara ya kwanza mwaka 2020 kwamba tayari tumekwisha nunua ndege private jet ambayo 2020 itakiwa hije, lakini kutokana na pandemic ikashindwa kufika hapa nchini Tanzania. Lakini pia Diamond Platnumz kwa siku za hivi karibuni amethibitisha kwamba hiyo ndege tayari anayo na tayari inaweza kafika muda wote. So Diamond Platnumz pia ni moja kati ya wasanii kutoka nchini Afrika ambao wanamiliki ndege zao binafsi. Comment hapo chini niambie ni nani ambaye wewe ulitamani au ulihisi unahitaji kumuona, ambao unahisi kama naye mbona kama vile anastahili kuona ndege lake binafsi hivi lakini hujamuona kwenye orodha, au kama kuna mtu unahisi nimemsahau, dondosha comment hapo ili tuweze kujua ukweli kuhusiana na umiliki wa private jet. Nafasi 5 hizo. Hii ni entertainment updates na Mbunda BM. Sasa umepaki magari yote ya ili wewe. Uone unakosa pesa nyingi sana. Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa. Zikitimia nizikatie. Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote. Kiru. Mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii. Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu, na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga *150*51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima. Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magali aanze kazi bwana. Bima Pap, urahisi wa maisha.